wanafunzi walivyokuja wakamkuta Yesu na yule mwanamke wanazungumza, waliketi wakishangaa, wakistaajabu na hata wasiulize swali lolote. Maana yake waliweza kujua kwamba Bwana wetu sasa anaenda kujipatia kitu fulani. That's why baada tu ya hilo somo inaingia harusi ya Kana pale mbele. Yesu anaenda kufunga ndoa na yule mwanamke. Na yule mwanamke baada ya kuwa amekutana na Yesu alienda kuwatangazia wanawake wenzake na watu pia, kuambia bana, mimi nimekutana na 1 2 3. Taso lazima akawaambie, kwa sababu hakutana na mwanaume wa jinsia yake, japo ikaonekana kwamba yeye anawaambia kuhusu habari za Yesu, kumwambia mambo yote aliyokuwa akiyatenda nyuma. Lakini kifupi mwanamke alienda kujinadi kuhusu mwanaume aliyekutana naye si mwingine ni Bwana Yesu Kristo. Taso kwa hiyo yule mwanamke ndiye mwanamke ambaye alifunga ndoa na Yesu kwenye ile harusi ya Kana. Ndio maana unaona harusi ilienda haraka kiasi cha kwamba bajeti haikuwa ya kutosha. Na ndio maana pombe ikaisha meza kuu. Ikambidi Yesu sasa aanze kufanya miujiza ya kutengeneza pombe na vitu vingine vingi alitengeneza siku ile kupitia miujiza, kwa sababu hakuwa na shillings. Na ndio maana kuna kifungu alimuza mama yake, hatuna kitu mimi na wewe, wakati wangu bado, akimaanisha kwamba wakati wake bado, yani hana chochote. Kwa hiyo wafanye nini? Inampasa yeye kutenda sasa miujiza ili harusi iende sawa. That's why kifungu kingine anambia Yesu, na ukisema ile nani mbili kwamba Yesu na wanafunzi wake walialikwa. Kwa Biblia Kiswahili nasema walialikwa, lakini Biblia Kiingereza inasema they were called. To be called katika Kiingereza translation yake kwenye Yohana 2 hiyo, to be called sio kualikwa. To be called is to be called by your name. Umeelewa? Kwa Yesu na wanafunzi wake waliitwa na nani? Na MC aliyekuwa anacheza